msikilizaji na mtazamaji wa Feels Like TV, kama unavyoona hiyo ni bendera ya Marekani na kule nyuma kuna bendera ya Congo, kwa sababu watu ambao wanakuja kupokelewa sasa hivi ni wa Kongomani, au sio? Kwa hiyo tumulize mama kidogo, unafurahiaje kuwa hapa Marekani kwa sababu una bendera ya Congo ya Marekani ya Pulitopo? Mimi nafurahi kabisa kwa maana ni lazima tushukuru hii nchi ambayo ilipata kutupokea. Tusiegamie ngambo moja, ni lazima tuegamie na nchi ambayo tumeanza, na ndio maana niko na hii bendera. Kwa maana nafurahia hii nchi na nafurahia na Kongo yetu. Mama anakuambia na hiyo bendera kwa kuonesha upendo na uzalendo wa nchi hii ya Marekani ambayo imempokea na kumfanya awe bora zaidi. Pia sahau nchi yake ya Congo, anazidi kufuatilia sana nchi yake ya Congo hata kama yuko hapo. Niko nayo kabisa, nchi yetu kabisa, naipenda sana, hata t-shirt nimeivaa. Amevaa. Hizi ni t-shirt za wakongomani hapa New York, zinapatikana na wanaziuza, na anasema anafagilia sana nchi yake ya Congo. Na ndio maana yuko tayari kupokea hata wageni wengine kutoka nchi Congo na awasaidie. Labda tumuulize tu kidogo. You already know. You already know. Aya, ndugu msikilizaji wa Feels Like TV, tuko live. Aya, ndugu msikilizaji wa Feels Like TV, kama unavyosikia hapa, wababa wanasema wana furaha kubwa sana, wamama nje wamesema wana furaha kubwa sana. Ila ndugu, ona furaha ilivyo ni hatari. Mambo ni monfire. Mambo ni monfire. Karibu, karibu. Karibu, karibu, karibu. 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 Ndugu mtazamaji wa Feels Like TV, huyu ni moja wa wageni wetu, kijana mdogo tu. Tumulize swali moja, habari? Uko fresh, ongea na sauti ilo watu wakusikie. Uko fresh? Kiswahili kibembe. Sasa huyu ni moja kati ya watu waliingia leo, kama unaona anavaa America. Dogo iko tayari kabisa kupambana na hali yake kwenye nchi. Au vipi? Safari ilikuwa aje? Ongea na sauti kwanza watu wakusikie. Safari ile kidogo. Kidogo eh? Ah, umechoka? Anachoka. Labda tumuulize mtoto wetu mambo. Ah, mtoto amelala, mtoto amechoka. Dada yetu bado. Safari ilikuwaje? Lakini mchoko wa ndege. Ongeza ka sauti. Ah, dada yetu anasema mchoko wa ndege unamsumbua. Vipi, mlichukua masaa mangapi kufika? Alikuwa amelala, ndege kali, ndege ndege jambo jambo. Karibu sana. Kama unavyoona furani kubwa sana. Huyu ni mama yetu amefika siku ya leo. Tumuulize tu swali. Safari ni kwa nini? Wende na drapo pale. Simama na drapo pale. Mama anasema safari ilikuwa ngumu sana na amechoka na safari ya ndege. Au kuenjoy. Maana watu wengine hawaweza kaweza kabisa. Ndana sema ya fast lakini ni ngumu. Unakula mzigo, kupanga watoto, yani na utaratibu mgumu sana. Ndana sema safari ilikuwa ngumu, ngumu sana, familia ilikuwa na mzigo mkubwa sana. Ila safari ilikuwa nzuri au Anasema mwili ulikuwa na uma kwa kukaa chini, lakini vile viti na ile TV ya mundege ulijisikia aje? Kwenye maeneo ambayo unaitaka. Okay. Yeah. Zali furahia sana. Labda tumuulize kule bubyakula kwa mundege, ule ku enjoy ama jamani mpaka hivi nasikia tu. Labda tumuulize mzee, ni usumbufu wa aina gani ulipata kutokana na lugha ya Kiingereza, kwa sababu mundege haukuwa na matranslator?
Kutoka Afrika hadi hapa kwa ajili ya lugha ya Kiingereza, lakini bahati mzuri kuna mtu ametokea huko Switzerland na Sweden eh? Anaongea kwa Kifaransa kidogo. Kama unavyojua hapa tuko na wakongomani, mzee alikuwa anapiga Kifaransa ile ya kule kwao Kongo bolingo na ngai eh, so Kifaransa kilimsaidia kidogo. Je, tunashukuru sana. Labda tu niambie wakongomani wote ambao wako hapa, wakongomani oye, oye! Wakongomani oye, oye! Tunakukaribisha sana sana. Hata mimi nashukuru sana kwa shauku kwa watu kufurahia kupokea kama Mungu alikusaidia mungu na roho kama hii. Sawa sawa, karibu sana. Labda tushuke chini huko twende tuangalie magari ziko hapo. Sasa hadi sapoche tishilo leo mama leo mama leo leo ningetangilia video. Kama bibi. Vizuri sana. Ndugu msikilizaji wa Fizzline TV online, sasa hivi unavyoona watu wana furaha kubwa sana. Kuanzia nje watu bado wanasubiria ndani, juu chini, bado tunasubiria ndugu zetu, tunawapa dakika 10 watakuwa wamedema. Najua raya ndege ndio hivyo. Na tayari wamefika ndugu msikilizaji. Kwa hiyo twende juu tuwaone, tuwashuhudie na furaha tuwapokee. Tunaingia mu airport mwenyewe. Ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji wa Fizzline TV, hapa tuko na mama mwingine hapa kongomani wa kwetu anakuja kupokea wageni. Kama jinsi unavyoona wanafurahia kabisa kupokea wageni. Labda tumuulize tu maswali kidogo. Mama, uko tayari kupokea wageni? Jamani, yani sijue na maneno ya kuongea na niishia juu ya raha. Ndugu msikilizaji wa Fizzline TV, wamama wanafurahia sana kupokea wageni wetu. Kwa hiyo atuambie kidogo, hivi wageni watafika saa ngapi? Tunasubiria tu dakika chache, ndege iko na dema sababu walituambia saa 5 na hivi tayari ni saa 5 na dakika 9. Ndugu msikilizaji, mgeni wetu atafika saa 5 na tayari saa 5 zimeenea muda wa Syracuse New York. Hapa mambo ni makali sana. Tuko hapa kwenye airport tunasubiri ndugu zetu kutoka Afrika. Tunafurahi sana. Tuna mama mwingine hapa kutoka nchi yetu ya Congo. Tumuulize tu swali moja mbili. Mama, habari? Salama na wewe? Nzuri sana. Mama, labda tukuulize hapo hapa kufanya nini? Hapa nakuja kukaribisha ndugu zetu kutoka Tanzania, anaingia familia. Ndugu msikilizaji wa Fizzline TV, kama unavyosikia mama anavyotuambia hapa, tuko hapa kupokea ndugu yetu kutoka Afrika. Na hapa ni Syracuse, New York. Mama, uko tayari kupokea wageni? Ndio maana tuko hapa, siona hata kinacho naanguka. Ndio, ni furaha gani ambayo uko nayo? Wakina mama wanaacha manyumba usingizi, wanatunaacha watoto baridi, snow, tunakuja juu ya kuonyesha kama tuko pamoja. Yaani mkongomani ni mmoja. Ndugu msikilizaji, kwa upendo mkubwa sana ambao tuko nao na ndugu zetu, sasa hivi wamama wameacha familia zao nyumbani, wako hapa kupokea ndugu zetu. Yani ni vizuri sana, furaha ni kubwa sana. Ndugu msikilizaji, tunaendelea kuangalia watu wengine na kuwafanyia interviews na tunasubiria ndugu zetu wafike. Na hii ni Fizzline TV. Tembea, tembea.